Nazia kazi kwako. Safi, safi kabisa, wameanza kuendelea kabisa mitano hizo na kule mbele prison B wanapata takeover. Achievers B inakuwaje? First takeover wakupelekea second takeover. Eh, ndio mambo hiyo. Basi kwa hiyo unaweza kupeleka na taratara tujue. Bado prison B yuko huko nao. Naona anakuja kana kule ndani huko. Eh, ukiona leo pelekea defense forces. Safi. Achievers anakuja. Achievers anakuja. Mara ya kabisa Achievers. Ah, safi kabisa. Mokio, thank you very much, Mokio, Asante. The winners, 400 meters hurdles. 400 meters hurdles, the winners. Number, Kesio Kiplimo,